Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lizetta Bebo, and in today's video I am with a guest who is going to teach us how to make a mwiko. Introduce yourself. My name is William Mwiko. Okay. And today we are making mwiko. Today we are making mwiko. It's called mwogu. Aya, tuende sasa. Sasa natoa hii maganda. Yo, niyaza sasa kutikitisha hii ni mwiko. Maganda hii ni ndawa ya yellow vipa. Kwa mtu kona hile yellow vipa inachemushwa. Na anakunywa na hile ngini anaoga nae. Inatibu. Tango. Thank you.
Guys, from this to this, really, what can you say about the Mwiko? Yes. Bye.